Nisamehe sehemu ya kwanza. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Maselini. Na msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677-062-012. Muda ulikuwa unasomeka kama saa moja za usiku, lakini kutokana na wingu lililokuwa limetanda angani pamoja na radi ambazo zilikuwa zimesababisha umeme kukata, ilitosha kabisa kusema kwamba ilikuwa ni usiku sana. Nilikuwa kituoni nasubiri daradara za kunipeleka nyumbani kwangu Mbagara kwa mara baada ya kutokea Mwananyamala kwa kopa. Nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu Joakim. Na kwa kuwa nilishakuwa na tahadhari ya hali ya hewa ambayo tangu nilipotoka nyumbani asubuhi kulikuwa na mawingu sambamba na majinyuma nyonyo ya mvua, nilikuwa nimeshabeba mwavuli. Kwa hivyo mkononi nilikuwa na mwavuli. Pale kituoni tulikuwa na abiria wengi mno, lakini abiria mmoja aliyekuwa amembeba mtoto wa kati ya mwaka mmoja hadi miwili hivi ndiye nilikuwa namuonea huruma sana. Nilimuonea huruma ndio. Nilikuwa kwa kuwa najua singeweza kabisa kugombania gari na kupata siti. Na kingine ile hali ya hewa ilimletea baridi kiasi cha kumfanya ajikunyati akiwa amemkumbatia mtoto wake aliyembeba kwa mbele huko akiwa amesimama. Nilikuwa namuonea huruma sana. Nilikuwa namuonea huruma sana yule dada pamoja na mwanaye. Nikazipiga hatua kumsogelea. Habari yako dada? Nikamsalimia, lakini akakaa kimya, hakuitikia yule dada. Alikaa kimya bila kuitikia. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba yule dada alikuwa analia mara baada ya kunigeuzia uso wake. Nilishangazwa sana na hali ile. Na hapo ndipo nilipogundua kwamba huenda binti huyo hayuko sawa sawa na yupo kwenye matatizo makubwa sana. Nilianza kugundua vile. Samani dada, naweza kukusaidia? Roho yangu ya huruma na upendo ikanifanya niulize swali ambalo hata sikujua kabisa alikuwa anahitaji msaada gani. Niliweza kuuliza tu vile. Naomba niache kaka. Naomba niache. Kaa mbali na mimi kabisa. Nilizungumza binti ule huku akiwa anajizuia kulia kwa sauti. Wakati nikiwa najishauri nifuate kauli yake ama nifuatishe moyo wangu. Ghafla mvua kubwa ikaanza kushuka. Haraka haraka nikafungua mavuli na kujisogeza karibu na binti ule. Nikajikinga pamoja naye kutokana na ile mvua kuanza kunyesha. Tukabaki kimya tukisikilizia mvua ile. Katika moyo wangu nilikuwa natamani sana kumuongelesha, lakini kauli yake ya kukaa mbali na yeye bado ilikuwa ikirudia katika kichwa changu. Nilikuwa naogopa. Samahani dada. Ningependa hata kujua kwa nini upo katika hali hii. Nilizungumza kwa sauti ya pole nikiwa najiandaa kwa jibu lolote lile. Haikuwa kama nilivyokuwa nimetegemea. Haikuwa vile. Badala yake nikazisikia kamasi za kilio za binti ule zikivutwa ndani kabla ya kuzungumza kwa sauti ya kukwama kwama kwa kilio. Alianza kuzungumza. Wanaume wabaya sana. Wabaya sana wanaume. Yalizungumza kwa staili hiyo kabla ya kuachia kilio. Yalikuwa nalia. Mara gari ya Mbagara ikawasili. Watu wakaanza kuigombania hata kabla haijasimama. Ikabidi tusogee nyuma kuepusha kusukuma na umati ule wa watu. Gari kajaza na kisha kuondoka. Ulisema kwamba wanaume ni wabaya. Ulikuwa na maana gani dada? Nikamtupia swali mara baada ya purukushani zile kutulia. Mvua nayo ilikuwa ikizidi kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Mvua hiyo iliambatana na radi pamoja na upepo. Kwa hivyo tuliweza kuloana miguuni chapa chapa. Tuliweza kuloana. Binti alianza kuzungumza huku akiwa analia. Alianza kuzungumza. Yaani kaka yangu hapa unaponiona sina hata pa kwenda. Nikamtazama nikimuonea huruma sana. Nikamtazama. Baba wa mtoto yuko wapi? Baba wa mtoto amenifukuza. Nimemfumania akanifukuza. Bali zungumza kwa kilio mara baada ya kauli ile. Sikuwahi kuanza kabisa kwamba kuna wanaume wana roho mbaya kama vile. Yaani na baridi lote ile unamfukuza mwanamke uliyemzalisha akiwa na mtoto mdogo kisa amekufumania. Niliumia sana kwa kweli. Niliumia sana. Sasa si uende nyumbani. Nyumbani. Yaliniuliza huku akiwa ananyanyua uso wake na kugeuza shingo upande wangu. Akanitazama huko usoni akiwa amedhoofika kwa kilio. Ndio. Hapana kaka. Hapana. Baba alinifukuza nilipopata ujauzito.
Nikaamua kukimbilia kwa mwanaume huyu aliyenizalisha hadi leo hii ananikuta haya. Pole sana dada. Ungejaribu hata kuzungumza na mama, maana kina mama huwa wana huruma sana. Binti aliongeza kilio chake mara baada ya kauli yangu ile. Nikaanza kumbembeleza kwa kumpiga piga mgongoni. Kichwa chake alikilaza kifuani kwangu huku mkono mmoja nikiuzungusha nyuma yake na kushikisha begani mwake. Bilikuwa ni rahisi kwa kuwa nilikuwa nimemzidi urefu kidogo. Alikuwa analia tu binti ule. Yote haya yananikuta kwa kuwa mama yangu amefariki dunia. Na baba amewa mke mwingine ambaye amekuwa ni mwiba kwangu tangu nikiwa mdogo. Alizungumza kwa msikitiko sana binti ule. Alizungumza vile. Alikuwa anahitaji msaada wangu zaidi kule kwa mwamvuli niliyokuwa nimemkingia yeye na mwanaye kutokana na mvua. Alikuwa anahitaji msaada mkubwa sana. Nilibaki kimya nikiwa nafikiria namna ya kumsaidia binti ule. Taswira ya uwepo wa dada yangu aishie nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ikanijia. Na kwa kuwa alikuwa akiishi peke yake, wazo la kumpeleka kule binti ule likaweza kunijia. Nilianza kufikiria vile. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni usiku na usafiri wa kwenda huko huwa unasumbua. Kwa hivyo wazo jingine la kwenda naye nyumbani kwangu Mbagala kuni nilipopanga chumba kimoja cha ndani likaweza kunijia. Nilifikiria akalale humo kwa siku moja. Na kisha asubuhi kabla ya kuenda kazini nampeleka kwa dada. Nilifikiria vile. Baada ya kusubiri usafiri kwa muda mrefu na kushindwa kupanda kwa kila gari inayokuja kutokana na mgombanio kuwa mkali, tuliamua tuende tukageuke na gari. Tulifanikiwa kufanya vile na tukapata siti vile vile. Mara baada ya mwendo mrefu na foleni za hapa na pale, yatumai tuliweza kufika Mbagala misheni ambapo tulishuka na kuifuata barabara ya kijiji kwa ajili ya kupata gari za Mbagala kuu. Mvua bado ilikuwa ikiendelea, lakini safari hii ilipunguza kasi kidogo. Na muda mchache baadaye tulifanikiwa kupata usafiri. Mpaka tunashuka kituo cha kuelekea nyumbani, ilikuwa ni saa 4 tayari usiku. Tukazianza hatua za taratibu kuelekea nyumbani kwangu. Nam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni